Aki nyumba sikofani sana. Kai, matres kila mahali. Matres na katoto kake. Hii, katoto kangu ndio katararia. Na hii ni atu firstborn wangu. Lakini sasa, kwa nini matres iko hapa? Na blanketi iko chini. Eh? Hawa watu si wakofani. Matres tu kila mahali. Blanketi. Hii blanketi. Na nikazito. Ndakuja nikararia. Wacha nikaonaone hii room. Double room kumbe ilikuwa. Kai! Double room. Sasa huku ndio mambo yote. Kai! Akakitu nikagani. Akakakitu nilikaona kwa saru nikakibrodrai nywele. Hebu. Niliona mtu akimba nayo mahali. Hebu niimbe. Nikiingia kwa stage watajua ni mazishi. Nikiingia kwa stage watajua ni mazishi. Yes bana. Yes bana. Sweetie sweetie banana. Akatanga kari toke. Sweetie sweetie banana. Ege tanga kari toke. Nikiingia kwa stage watajua ni mazishi. Nikiingia kwa stage watajua ni mazishi. Yes bana. Yes bana. Sweetie, sweetie, banana. Ege tenga keri toke. Sweetie, sweetie, banana. Aka tenga keri toke. What a juu ni mazishi. Hakuna sauti inatoka. Labda kameharibika. Haja. Maji. Naingine. Wee! Moto. Akani kabarini. Akani kamoto. Kafuriza. Kabroira. Sasa hii nitaosha nao mtoto. Haja. Kumbe walijua nakuja kupika chai huku wameniwekea kasufuria. Haja. Kasufuria. Hey, Kumbe walijua nakuja kupika chai wameniwekea kasufuria. Sasa hapa ni mshibo tu. Hapa ni kushiba kushiba kasufuria. Sasa nakuja kupika chai. Haja. Tena kamutungi. Kamutungi kako na maji safi. Hey, kababy cup, kababy cup. Ni tamu. Haja. Hiyo hata sijaiona hiyo ni nini. Hiyo hata sina shughuli nayo. Hii ni ya kuknock. White, uko nayo ni paradiso. White. Aiyaiyaiyo, kumbe walinywa napenda ile mchezo. Hapa ni kusing. Ile mchezo yangu kana We, uko ni paradiso tu. Na hako ni kani. Aka. Kani yunga nini sasa. Iki tunisha yona mtu akichonga nayo karoti. Ama hapa mtu anasimama anaota jua. Lakini kitu ni ya kuchonga tu karoti. Ginger. Nai. Sasa. Aja, Colgate ya meno. Ai. Wow.
sampo. Ho, sampo. Colgate inaitwa sampo. Wewe. Sasa hii nyumba nimeipenda. Sasa kitu tu sijapata ni choo na bafu. Sasa hizo sijui zinapatikananga wapi? Hii niliona mtu akiimba nayo. Kama si mtu aliimba nayo, niliona kwa saluni na blow dry nywele. Ai blow dry. Hii sasa ni ya kuimba. Twende kazi. Nikigia kwa stage watajua ni mazishi. Nikigia kwa stage watajua ni mazishi. Yes bana. Yes bana. Kazi.